Kaunti ya Pokot Magharibi ikiwa na wafuasi wengi wa chama cha KANU sawia na wale wa Jubilee, Rais Kenyatta akutaka kuleta mkwaruzano baina ya wagombea na hivyo kusisitiza kuwa hana kinyongo na wagombea viti kwa tiketi ya vyama vingine ili mradi tu uchaguzi uwe wa amani. Rais Kenyatta akikita kambi katika maeneo ya Konyao na Kiwawa na Iruto akizuru Sina na Sigor kabla ya kufanya mikutano ya pamoja makutano Kapsowar na Iten. Tushindane ni sawa. Mimi ni Jubilee, lakini hawa ni wetu pia. Sawa. Sindio? Tuataka ama? Hatutaki watu wetu wapigane. Naibu Rais, akiwapa vidonge wapinzani na kuwataja kama ambao wanaogopa uchaguzi na sababu kuu ya kutoa pingamizi zisizokwisha kuhusu IBC. Sasa wewe, kama uko na shida na commissioners, uko na shida na voter register, uko na shida na IBC chairman, saa hii utaki ballot papers ichapishwe. Sinamaanisha ya kwamba hawako tayari kwa uchaguzi. Kama hawako tayari kwa uchaguzi, mimi nataka niwaambie wacha tupitishe Uhuru Kenyatta tarehe 8 mwezi wa 8. Alafu wajipange uchaguzi ya 2022. Eneo hili likitambulika kwa kukithiri kwa wizi wa mifugo ambako kumechangia ukosefu wa usalama katika eneo hilo, Rais Kenyatta aliwarai wenyeji kuacha tamaduni potovu. Ikiwa tunalete maendeleo kwenu, mimi nataka pia na nyinyi munisaidie. Hiyo nguvu yenu ambaye mko naye, hiyo ushujaa wenu ambao mko nao, nataka nyinyi pia munisaidie, isiwe utatumiwa vibaya, iwe ni nguvu ambaye itatusaidia. Rais akiahidi kuhakikisha kuwa ugatuzi umeafikiwa ili wananchi waweze kupata huduma karibu nao. Hata wale watu wa mtego kazi yao ni kuzunguka mahali kuna lami town, mahali mheshimiwa Uhuru amefanya kazi. Kutangu tujinyogulia Uhuru hatujaipata maendeleo ambaye imepita yeye ya mwaka 5. Sisi ndio tunakuja kukaa na mwananchi hapa mashinani kuomba kura na kusuluhisha shida ya mwananchi hapa nyumbani. Ati sasa kwa sababu hawana sera, hawana plan, ati wametengeneza mtego. Ati yakunasa. Sasa nyinyi, iko mtu mjinga dunia hii yakunasa kweli na mtego? Miradi ya barabara ya Lodo wa kuelekea Kitale na ukarabati wa barabara inayounganisha West Pokot na Elgeyo Marakwet zikisifiwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.